Na huku zaidi ya familia 1,700 na mifugo takriban milioni 5 wakiathirika kufuatia uhaba wa maji na lishe katika kaunti ya Wajir. Serikali ya kaunti sasa imeweka mikakati ya kusafirisha maji kwenye maeneo ambayo yameathirika zaidi na ukame. Gavana wa kaunti hiyo Mohamed Abdi Mohamud alizindua rasmi magari 40 ambayo yatahakikisha wakazi, yatafikishia wakazi na mifugo wamepata maji ya kutosha ili kupambana na ukame wakati huu mgumu. Anajiri huku kaunti ya Wajir ikitenga shilingi milioni 450 kupambana na ukame. Wakazi pia wamelalamikia kudidimia kwa biashara za mifugo kutokana na ukame ambao umeendelea kwa takriban mwaka mmoja sasa. Soko ilikuwa zamani kwa inaingiza ngombe mingi sana, inaingiza ngombe kutoka wengine, kutoka Somalia zinakuja hapa, kutoka wapi zilikuwa zinakuja hapa, kutoka Buna, kutoka wapi zilikuwa zinakuja hapa. Mpaka ngombe zingine kutoka Moyale zilikuwa zinakuja hapa. Kutokana na bei ambayo ilikuwa mzuri. Lakini sasa hivi ngombe imekuwa ukame, ngombe ilikuwa bei ya chini sana. We intend to drill and some of them have already been drilled 30 emergency boreholes across the county from the 2019-20 financial year budget that has been approved by the assembly and assented by my office.